huwa tuimbi Mungu ni mwema kwa kuwa mfukoni nina hela. Naimba Mungu ni mwema kwa sababu nina matumaini kwamba kama sio leo, kesho Mungu ni mwema. Ukitaka umpate Mungu na umshinde shetani, anza kuyaona mema yako yangali mbali kwa njia ya imani. Usikubali moyo wako utindike bujiko na Roho Mtakatifu. Usikubali. Ukiingia nyuani kwa Bwana, ingia kwa kulisifu jina lake. Nasema imba mwenye shida kwamba Yesu anaponya, ndio utatuzi wa shida zako. Sema amen.